tulipoanza ama tulipofikia katika mwendelezo wetu, tulisoma Zaburi ya 24 ndio ambayo tulienda nayo wiki zile mbili, tukafika mahali pa kuelewa na tukaona ni namna gani ambavyo ama zile hatua ambazo tulivyoenda nazo zikatupa mwelekeo wa kutuonyesha ni namna gani tunaenda. Kwamba mimi natakiwa niachilie malango yangu iwe wazi ili yule Bwana wa utukufu hawezi kuingia na kukaa na mimi. Na hiyo ndio kelele anayopiga Kristo kila itwapo leo, kwamba nifungulieni. Ili kwa wale ambao wanakuwa wamemfungia nje. Kwa hiyo ni neno ambalo kila wakati linaingia kwenye utendaji kulingana na nani, kundi gani na ni wakati gani. Kwa hiyo tuliona kwamba tunatakiwa kufanya maamuzi ya kuruhusu yeye ambaye ni mfalme wa utukufu aweze kuingia, kwa maana kuambatana na sisi, kukaa na sisi, tuone utukufu wake, kae kwenye uwepo wake, ambaye ni Bwana wa majeshi. Yeye ndiye mfalme wa utukufu. Ambapo mwalimu wa asubuhi wa Sunday School, Mungu akubariki sana, na maneno alikuwa anaongea na akasema watu wawili hawezi kwenda pamoja wasipopatana. Na kuna mahali tumekosana na Mungu. Tumekosana na Mungu kwenye utakatifu wake. Sasa haya ni mambo ya msingi sana kama kanisa kuweza kuyatafakari. Mimi nimetafakari nikaenda mbali sana. Sijui wewe ulitafakari nini? Kwa sababu siwezi kutembea na Yesu. Na anasema huwezi kumwabudu Yesu, huwezi kumwabudu Mungu kama kituo chako hakiko kisafi. Kwa maana yake ni kwamba tunaona mimi ndio mwenye maamuzi ya kufanya ama kuruhusu Bwana awe na mimi na mimi niwe naye. Yaani tuishi, anipeleke kwa jinsi yake. Maamuzi uko nao mimi. Na kwa jinsi hiyo tunaenda kuangalia kitu chengine leo. Cha kwanza tunatakiwa tufahamu, kwa sababu huyu mfalme wa utukufu anapataje hiyo njia ya kuingia ndani yangu? Maana hilo nalo ni swali. Swala sio yeye kuingia, anaipataje hiyo njia mpaka aingie ndani yangu? Leo tutaangalia hivyo vitu kwa sehemu ndogo ile Bwana atakayotujalia kwa muda huu. La kwanza kabisa tunachotakiwa kukiangalia ama kukifahamu ni juu ya neema. Ni juu ya neema. Neema ni neno ambalo ukitafuta tendo lake huwezi kulipata. Yaani mtu akikwambia ama nikikwambia neema ya Mungu ikutosha, nimekwambia nini sasa? Unaitafuta hiyo neema kwenye nini? Nikikwambia Mungu akubariki, utaitafuta ile baraka kwenye vitu. Ndio tendo la baraka, neno baraka. Lakini nikisema neema yake ikutosha, unaitafuta hiyo neema wapi? Haitoi sauti. Neema haina sauti wala haina lugha ya kuzungumza hata ikasikika, kwa sababu hiyo neema ni kitu ambacho kiko katikati yake yeye Mungu na mimi ambaye ni mwanadamu. Alipoiachilia neema yake ya wokovu, hayo ndio mafuta yanayokaa katikati yangu mimi na yeye. Roho Mtakatifu mweke pembeni, tutakuja kusema habari zake, lakini tunataka tuijue neema kwanza, ili kuweza kujua namna gani ya kukaa na neema, ili ndio nikae na Mungu. Siwezi kukaa na Mungu kwa sababu nimesikia kwenye Biblia. Siwezi kuishi na Mungu. Na sisi tunataka kutembea na sisi, nataka kutembea na sisi. Kwa hiyo anatakiwa atufundishe yeye atawezaje kutembea na sisi. Wakati alipochuka akitaka kuonana na taifa la Israeli, alimwambia Musa, akawaambie
kazi siku 3 ndio wanaweza wakaonana na mimi. Kwa hiyo aliwapa nini cha kufanya ili ndipo aweze kujitokeza, watolewe ile lensi ninayosemaka ya ulimwengu wa damu na nyama, lensi ambayo imetumebesha upofu wa kutokuona na yale macho ya rohoni. Sasa hata ndio niweze kuiona hiyo neema inavyofanya kazi. Na hiyo ndio maana sisi tuliookoka tumekuwa wachezeaji wa neema kwa kiwango kikubwa sana kupata wale ambao hawajaokoka. Anasema kwenye Yohana sura ya 1 mstari wa 16, tasoma 15. Tutaanzia mstari wa 10 kwa 11. Alikuja kwa 10 ndio taleta sense. Alikuweko ulimwenguni, inazungumza habari ya nuru na neno kule juu kuanzia mstari wa 1 Yohana sura ya 1. Kwa anasema alikuweko ulimwenguni. Alikuweko ulimwenguni hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwepo, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sasa hiyo kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo ile ngazi ya neema, baada ya mimi kukubali kumpokea Yesu, hiyo ngazi ya neema ndio iliteremshwa kwa, ndipo sasa mimi nikahamishwa katika huu ulimwengu tunaoishi, nikaingizwa katika ulimwengu wake na kuanza kuishi na yeye kama mwana, kama mtoto. Nini kilifanya hivi? Ni neema. Lakini neema haionekani. Ngazi inampa mtu kupanda kwenda mahali anapotakiwa kwenda, lakini akifika hapo anapotakiwa kwenda hawezi kuiona ile ngazi hapo. Ngazi siku zote inakuwa iko nje ya eneo husika, mahali ambapo mtu huyu anatakiwa kuwepo. Kwa hiyo ni ngazi ya neema imenifikisha mimi hapo pa kupewa hiyo nafasi ya kuwa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo ile ngazi kama mkeka ilishushwa, nikapanda. Na kila nilipokuwa napanda, ndivyo kule chini kulikuwa kuna kunju. Inakunjwa hiyo neema. Inapanda mpaka mimi nafika na neema imesharudi. Imekaa pale. Kwa hiyo neema inakaa na mimi mahali husika, lakini ikiwa nje. Sasa swali, natokaje ndani ya neema hiyo? Leo mimi kanisa mpaka leo twazungumza story ambazo hazituhusu sisi ambao tuliokoka. Tunatokea wapi? Kutoka mahali neema ilitufikisha, kutoka mahali ilinitoa ilipoachiliwa, alafu mimi nabakia tena niko kule chini, naona mambo ya huko chini, nazungumza mambo ya huko chini, naishi mambo ya huko chini. Ni nini? Maana neema haiwezi kunirudisha, maana neema ina kazi ya kunifikisha, lakini neema hiyo haiwezi kunirudisha, kwa sababu kama nilivyosema, unavyopanda kule chini ndiko kunavyokunjwa, kwamba ile ngazi inaondolewa kwenye nafasi yake ya matumizi. Ila sasa itatakiwa ikae na mimi mahali niliko kusudiwa. Ndio maana tunaambiwa neema ya Mungu itutoshe. Neema isipotosha kunakuwa na shida. Neema isipotosha kwangu ina maana siko mahali husika, mahali nilitakiwa kuwepo. Ile neema imekunjwa, ile ngazi imekunjwa, imekaa pale mlangoni. Neema ndiyo inizuiayo mimi
nisiende nilikotakiwa kwenda, kuruka na kushuka chini. Lakini huyu mtu aliyeokoka ametokaje mpaka akafika akampita neema, alafu akaenda kule alikokuwa anachezea matope? Neema inanitosha mimi kwa sababu imekaa pale mahali ilikokaa mimi nikiwa ndani. So inanitosha mimi sababu imenifungia mlango wa kule nisikotakiwa kwenda. Imesimama kama kizuizi cha kunizuilia mimi nisirudi nilikotoka. Nisirudi nilikotoka. Neema ina kazi ya kunizuia. Sasa tunafika mahali pa kupungukiwa ama neema kuondoka kabisa, kwa sababu tunaihalifu. Sisi tunagombana na neema, twashindana na neema, twapigana na neema, twailazimisha neema, mpaka tunaifikisha mahali kwa nguvu zetu tunaiondoa neema, na mimi naruka naenda kule ninakotaka mimi sasa kwenda. Lakini si kwa neema ya Mungu inayoniruhusu mimi kuweko mahali ambapo nipo na sipo mahali nilitakiwa kuwa. Si kwa neema ya Mungu. Na kwa nimeiharibu ile neema. Kwa sababu ili niweze kutoka hapo lazima kwanza nikosane na neema. Kwa sababu neema ndio inatakiwa initoshe. Kwa hiyo nikisha kosana, kila ninapoenda ninaposhuka mpaka nifike kule chini, neema inapungua mpaka mwisho inaisha kwangu. Kwa hiyo tumepewa kibali cha kuwa watoto wa Mungu. Anasema ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kuzaliwa kwa damu kunanipa kuishi maisha ya kutumia nguvu za damu na nyama. Kuzaliwa katika roho, ambapo ndo anasema sasa hapa, kunanipa mimi kuishi ama kuwa na nguvu za kiroho sasa, zitakazoniwezesha mimi kuishi maisha hayo ya kiroho, zitakazoniwezesha mimi kuishi maisha hayo ya kiroho. Lakini swali tena tunakuja nalo, kwa nini mimi niliyeokoka nimeshindwa kuishi maisha ya kiroho? Yaani kukaa kule ambapo neema imenifikisha, huko nimeshindwa, maisha hayo siwezi. Shida ni nini? Kwa sababu kutoka kwangu kwenye neema, yaani mahali neema ilinifikisha, hapo ndio kwenye nafasi yangu. Kutoka kwangu nimesema tunagombana na neema. Sasa kugombana na neema, situmii nguvu za kiroho, natumia nguvu za damu na nyama. Na ile nguvu ya damu na nyama inakuwa na msukumo ambao unanipa mimi kulazimisha kutu. Kwa sababu neema ya Mungu haiwezi kumpeleka mtu kwenye uharibifu. Neema ya Mungu haiwezi kumuingiza mtu kwenye anguko, haiwezekani. Kwa hiyo nimelazimisha kwa kutumia nguvu. Anasema na neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Hapo wanazungumza habari ya utukufu waliokaa nao wakiwa na Yesu, wakati Yesu akiwa bado amebeba mwili hapa duniani. Lakini still, kwa sababu walikaa na yeye, ile neema ya Kristo Yesu
iliwabeba wao kuwafungua sasa yale macho ili waweze kuona kile kilichoko ndani ya huyu Yesu, sio huyu Yesu alivyokuwa nje. Wakauona huo utukufu ambao utukufu huo ni utukufu ambao sasa hauonekani katika ulimwengu wa damu na nyama. Hawa waliuona utukufu wakiwa katika ulimwengu wa damu na nyama na wakiwa na Yesu akiwa katika mwili hapa duniani, lakini waliuona utukufu wa Yesu Kristo. Waliona utukufu wa Yesu Kristo, waliona utukufu wake, tena wakauelewa ya kwamba ni utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Mimi neema imenipandisha, nimepewa kibali cha kuwa mwana, imenikalisha kwenye nafasi yangu. Na kwenye nafasi yangu mahali ambapo neema hii ambayo ni neema imetoka kwa Kristo Yesu, ndio ametupatia hiyo neema, akatupa kibaisi, ndio ametupatanisha, kutuvuta juu. Kwa hiyo neema yake imenipa mimi kukaa katika nafasi yangu kwenye ule utukufu, mimi kama mwana, kama mtoto, kwa kibali ambacho ama kwa ule uwezo ambao nimeweza kupata ama kupokea. Huyo ndio mtu aliyeokoka. Sasa swali lingine ni kwamba huo utukufu wenyewe mbona hauonekani ndani ya kanisa? Hawa walikuwa mwilini, waliuona utukufu. Yaani sasa hivi nitasema kwamba tuzungumze habari ya walimwengu, mataifa wenye dhambi, alafu na kanisa, watu waliookoka. Watu ambao hawajaokoka kwenye dhambi, je, wanauona huo utukufu? Maana hawa kina Yohana waliuona huo utukufu kwa Yesu. Huo utukufu waliouona, kama nilivyosema, hawakuona kwa macho ya damu na nyama. Nilishafundisha sijui ni wapi nilifundisha, lakini nilikuwa nafundisha nikasema mwanadamu alipoasi, yani Adamu na Hawa walipomwasi Mungu, waliondolewa, sio kwamba waliondolewa, walipigwa upofu. Hiyo ndio lugha nzuri. Walipigwa upofu. Na ule upofu waliopigwa waliwekewa lens. Nikisema lens si mnanielewa? Waliwekewa lens. Walipowekewa ile lens, yale macho ya rohoni ambayo ndio walikuwa wanamuona nayo Mungu yakawa hayako tena kwenye matumizi yake. Kwa hiyo hawawezi kumuona Mungu, pamoja na kwamba Mungu alikuwa amekuja yuko kwao. Kwa sababu lens ya kumuona nayo Mungu imefunikwa na lens ambayo ndio imewapiga wao upofu. Na ule upofu waliokuwa nao ndio wakabakia wakiona yale yaliyoko mbele yao ya duniani. Hawakuweza kuvuka ile mipaka sasa, hata ya kuweza kumuona tena yule Mungu, bali wakaishia kwenye mipaka ya aina fulani. Hawa kina Yohana, hawa nikisema kina Yohana yani wanafunzi wake Yesu, walikaa na Yesu, lakini kipindi hicho Yesu alikuwa bado haja kukomboa kanisa pale msalabani. Kwa maana kama wanadamu bado lensi zetu za macho ya rohoni zilikuwa hazijafunguliwa bado. Maana zilifunguliwa baada ya Yesu kumaliza kazi yake. Lakini hawa kitendo cha kukaa na Yesu karibu, kukaa naye, kuishi naye, usiku wako naye, asubuhi wako naye, mchana wako naye, ule ukaribu wa kukaa na Yesu ulisababisha wakavuka mipaka ya kuona. Wakamuona na wakauona ule utukufu wake, ambapo wanadamu walikuwepo duniani hawakuona huo utukufu. Sasa ndio swali ambalo nalosema tunajiuliza sisi tena, sisi kama kanisa. Sasa huo utukufu uko wapi kwetu sisi, ambao Yesu Kristo alikuwa na neema na kweli
ndio alituletea. Katuletea neema, kwa maana aliachilia ile ngazi. Haya, pandeni. Nini kinatupandisha? Kweli yake, ndio steps, hatua. Kila hatua yangu lazima iwe imebeba kweli ya Mungu. Sizungumza habari ya kusema ukweli. Kusema ukweli ni mimi nataka kusema ukweli. Nasema habari ya neno la Mungu ambalo linatafsiriwa ama linatambulika kama kweli. Maana hakuna uongo. Hata kama ni shetani alisema huko, ndivyo ilivyokuwa. Sasa kweli ndio mimi napanda, ili niweze kupanda kufika pale juu. Hakuna kitu kingine kitanipandisha isipokuwa hiyo kweli ambayo ndio neno lake. Na ile neno lake sasa tukilizungumza, tunazungumza kwa Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ngazi ambayo ndio hiyo neema, ndio Yesu Kristo mwenyewe, ambaye ndio amenipandisha na kunifikisha pale mahali ambapo nimekaa. Kisoma Waefeso, Waefeso sura ya 2 anasema hivi. Mstari wa 6, tumeuzoea sana mstari huu, tumesoma karibu kila siku. Nitaanza wa 5. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, tukiwa huko chini sasa, alituhuisha pamoja na Kristo. Alituhuisha pamoja na Kristo. Hiyo lugha hapo ndio nataka tuielewe, sio hiyo andiko lugha. Alituhuisha pamoja na Kristo. Kuhuisha manake ni nini? Kuhuishwa manake natolewa katika kile kilichokuwa na kufanyika kitu chengine. Na hicho kitu chengine, kwa hiyo nimehuishwa. Hicho kitu chengine ndio yeye anasema kwamba alituhuisha pamoja na Kristo. Tunafahamu kwamba Kristo ni nani na Yesu ni nani. Tunafahamu hivyo. Sio kwamba Yesu ni mtu mwingine na Kristo ni mtu mwingine. Kristo ndio mtu wa rohoni aliyetoka kwa Baba akashuka katika utakatifu, sawa sawa na Warumi 1:4. Lakini Yesu ni yule aliyezaliwa kutoka kwenye tumbo la Mariamu, lakini akiwa amembeba huyo Kristo ndani yake. Sasa mimi nimezaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yangu, lakini katika kuja kuokoka ndio nahuishwa ili Kristo akae ndani yangu. Sio Yesu akae ndani yangu. Maana Yesu ni mwanadamu. Mimi sijui kama mtanielewa hicho Kiswahili. Msije mkaanza kuanza kusema vitu vya ajabu huko mtaani. Yesu ni mwanadamu. Kwa sababu Yesu ndio alibeba dhambi zetu. Tukisema habari zetu tunasema ni mwili. Lakini nimehuishwa. Wakati process zote, sasa tulikuwa wafu. Lakini ufu wetu tuliokuwa nao tulihuishwa kwa sababu kilichokuwa kimetufanya sisi tuwe wafu tulikikabidhi kwa Yesu. Yeye ndio akabeba pale msalabani. Kwa kubeba pale msalabani, sisi kama mimi Helena ninapompokea sasa, nahuishwa sasa, naingizwa katika ile sehemu yake ya utukufu. Naingizwa katika ile sehemu yake ya utukufu. Sehemu yake ya utukufu ambapo ndio ile mamlaka, nguvu, uweza unakaaga. Hili hapo nilipoingizwa ndipo mahali ninaweza kuuhisi uwepo wake Yesu Kristo. Yaani nitakaa kwenye ule utukufu na kwenye uwepo wake. Swali lingine tena tuuliza kanisa, mbona basi nimeokoka siuhisi uwepo wake? Siuhoni ndani yangu wala siuhisi. Niko duniani kwa 100%.
kama niko kule chini kwa 100%, na ile ngazi ya neema imenipandisha juu, na kwa neema hiyo nikahuishwa mimi pamoja na Kristo ili niweze kukaa katika huo utukufu. Ndio anasema yani hapa anakuambia maana yake ni nini. Nasema haya maana yake ni kwamba tumeokolewa kwa neema. Sasa mimi ndio naifafanua kwa kuielezea hivi, lakini huyu anazungumza kwa kifupi kuhuishwa, lakini akimaanisha kuokolewa. Kuokolewa maana yake kusamehewa dhambi, kufutiwa dhambi. Tumefutiwa zilienda wapi? Yesu ndiye alikuwa nazo pale msalabani. Mimi nilipoanguka kwenye msalaba nikatubu, nikaacha dhambi zangu hapo. Kwa hiyo yeye ndio akazibeba, akazisulubisha, akazigongelea pale msalabani, akatoka kama Kristo ili mimi nikae kama Kristo, ili mimi niwe ndani ya Kristo na Kristo ndani yangu. Uwepo wake, uweza wake, nguvu zake, mamlaka yake, tabia zake, sura yake, mfano wake uonekane na mimi sasa. Kwa hiyo Kristo haonekani kwa sababu Kristo sio mwili. Mwili ndio ule tuliouona, tulikuwa tunasikia Yesu ndio akabeba dhambi. Mwili huu wa rohoni ambao ndio Kristo, ambaye alikuwa anaweza kucross kukuta akapita akaenda, anayeweza kutoka hapa akashangaa sasa hivi yuko mahali fulani, huyu Kristo huyu ndio watu wakitaka kumuona hawawezi kumuona, maana yeye ni roho. Na mtu anaelewa nasema nini? Hawawezi kumuona watu ama wanadamu, maana yeye ni roho. Badala ya ule mwili ambaye ulikuwa umembeba huyo Kristo, ambaye tunazungumza habari za Yesu Kristo, akasulubisha dhambi zangu pale msalabani. Badala ya mwili ule, sasa yeye anauvaa mwili wangu. Anapovaa mwili wangu, mimi sasa ndio nambeba Yesu katika huo utukufu. Sio kama nimeeleweka? Ninambeba Yesu katika huo utukufu. Na kumbeba Yesu katika huo utukufu ina maana ule utukufu ambaye tumeangalia pale kwa Yohana, ambao hawa kina Yohana waliuona. Sio kwamba waliona kule barabarani, waliona ndani yao, kwamba waliona kile ambacho Yesu anakisema kikiumbika na kutenda kazi ndani yao. Waliona ile nguvu iliyokuwa ndani ya Yesu ikianza kutenda kazi ndani yao. Waliona ile mamlaka iliyokuwa ndani ya Yesu ikianza kuonekana ndani yao. Wakaiona na ile sura ya Yesu ikiumbika kwao, mfano wa Yesu ukiumbika kwao. Wakaanza kuishi kama Yesu, wakaanza kutembea kama Yesu, wakaanza kuzungumza maneno, lafudhi zao zikawa kama Yesu. Ndio Petro kule wakati Yesu amepelekwa kwenda kusulubishwa, wakasema huyu kama usemi wake wafanana na yule. Ni kwa sababu walichukua, waliadapt kila kitu. Ndio pale anaposema kwamba tuliuona huo utukufu wake. Sio kwamba walienda wakautazama kwa mtu mwingine, ulionekana ndani yao, wakauishi wao. Kwa hiyo wao, ndio maana Yesu alipoondoka, wale walibaki wakiwa wanambeba Yesu ndani yao. Na ndio maana walipoanzana tu katika maisha haya ya kitabu cha Matendo, kwenye kazi zao, tunaweza tukaona kuishi kwao na kutenda kwao kulifanana na kile walichokuwa wanakikiri na yule waliyekuwa naye ambaye ni Yesu. Na kila mahali walienda, watu waliwatambua si kwa yale mahubiri, ila walifananisha na Yesu Kristo. Kwa hiyo ili waweze kutambulika, ilikuwa kwanza picha inakuja ya yule. Swali lingine linakuja kwetu kanisa leo, ni picha ya nani huwa inatangulia? Mtu anapotaka kuniona mimi ama kunijua ama kunitambua mimi, picha ya nani huwa inatangulia? Ni ya huyo
ambaye hawa mitume walitambulika naye huko mitaani kila mahali, kwamba watu walipowaona wakajua kwamba hao walikuwa na Yesu. Kitu gani kiliwafanya wakawa watu, yaani wewe unione tu ujue kwamba mimi nimempokea Yesu? Sijasema Bwana asifiwe, sijazungumza chochote, lakini kuniona tu mtu utambue kabisa kwamba huyu amempokea, huyu ameokoka. Ni hatua ambazo zinatakiwa zifanyike ama ziumbike ndani yetu kupitia hiyo neema, kwa kuiruhusu hiyo neema ikae mahali pake na ifanye kazi yake. Hili ndipo sasa niweze kufika kwenye hiyo hatua. Kwa hiyo tunamuona hapa anaposema kwenye Waefeso hii kwamba akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Okay. Kumbe yeye amenifufua mimi niketi pamoja na yeye kwenye ulimwengu wa roho. Ndio akasema Kristo ni roho, yule sio mwili.